Na hiyo sambasa ni aje? Ni mwenyekiti wa kamisheni ya utalii Zanzibar. Nimekuja hapa kama ilivyo kawaida kwamba maonyesho yanakuwa nakusanya watu kutoka nchi mbalimbali na kuweza kutoa maelezo kuhusu vivutio vya utalii vilivyokuwepo nchini. Mmefanikiwa nini katika safari hiyo? Mmefanikiwa mambo mengi kwa sababu watu wengi wanaulizia kuja kutembea nyumbani. Na baadhi ya mambo wametaka tuwapatie taarifa nyumbani kutuletea, kwa vile sasa hivi mahoteli mengi yanaendelea kujengwa nyumbani, kwa hivyo hakuna matatizo. Hali ya nchi iko katika usalama na amani, na baadhi ya barabara zimeshaimarishwa. Nani, vitu gani ambavyo wanatufahamisha vivutio vya kitalii Zanzibar? Viko vingi, kwanza fukwe zetu nzuri binti, alafu kuna wale basmantis ambao hapatikani popote isipokuwa Zanzibar. Spices Zanzibar inajulikana kwamba ni Spices Island, na pia ukarimu hospitality wa Zanzibar inavutia wageni wengi. Asante na shukuru. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.